Selina Kipchumba, nilikuwa nimeenda shule Soliani kuona mtoto wangu mwenye asikii vizuri. Alikuwa na maumivu kila mara ya inafura mguu. Kufika shule nilifika kama saa tano. Kufika nikaenda kupatana na principal akanikataza nisione mwanafunzi mpaka saa nane. Nikaingia ndani, akaniambia mwanafunzi, akakataa, akasema huyu mtoto hawezi kutibiwa, ana discipline. Nika request nimpeleke yeye hospitali, akakataa, akanikataza. Nikakaa, akanifukuza, nikaenda kukaa kwa kitu huko kwa watchman. Nikakaa mpaka saa 12, nikajaribu kurequest, akakataa nichukue mtoto. Akasema niende bila mtoto. Nikakataa, nikaambia niko na chali afya yake. Mpaka nikabidi nikampikia kazini wangu mwenye anafanya kazi Rafini akuja anisaidie. Vile huyo kazini wangu alifika, ilikuwa sikaribu saa 2, akaambiwa hakuna kupeleka mtoto ama mpeleke mtoto bila permission. Tulichukua tu hatua, tukaleta mtoto Rafini County Referral Hospital, akasaidika, akalazwa wodi saa 6 usiku.